kabla ya Kirela Catholic kuingia kwa usukani, naomba musimame pale mtasame hivi. Abantu kirango. Ege pande eke, eke. Lola kuna nguru wa machiku. Ege pande eke, neki ya babasta, aba lisia, aba emusie. Naba gana. Iku kuita sita uwa tura. Kwa nguwake eke, mapema maki. Mapema? Mbuya. Now again, I want to repeat here. Here. Only the two tents here where I'm facing, the comrades, wala ambao walisoma na Anto, kama huku soma na yeye, mapema? Yeah. Tan. Munasimama hivi, munaangalia umati wote. Now my cameras, oh, okay. Because of the camera, we cannot. Okay. The camera is now. What is happening? What's wrong? Jamani, appreciate my work by liking. Kulike tu ni kitu ya kuninyima jamani. Just appreciate me by liking, please.